Hivyo ndio inafaa. Niko wapi kwani? Niko airport naelekea Arizona, niko Baltimore airport. Buda, unatembea hii America mbaya. Inabidi, nakuaje mtu wangu? What's up in Arizona? Si unajua mimi kawaida tu nikugengesha watu wangu, hakuna kitu kingine. We've been waiting to get new music from you. What's happening? Wewe tulia kwanza, wewe niliona ukinienjoy wewe ukwende kwanza, ukwende. Nonini? Nonini mgenge mtrue. Nonini, if you're listening, Nonini is here in America. Do you have any new content? Or are we still playing your old music? Oh. You haven't your Lambistic as fuck, sawa? I'm America. What's going on? Buddha, nina album zima mpya. You need to discover new music. I got a new album out, bro. Is it on YouTube? Can I Spotify, Amazon, kila mahali, hata YouTube, inaitwa Mgenge True, bro. Which song do you want us to play for people as we leave? Tafuta levels hapo, lakini leo ni ile siku, leo ni Friday. Then you know I've been preaching this shit that you preach every day hapa yani. Hii mambo nimekuwa nikipreach. Sijui kwa nini hawa watu wasikizagi hii mambo. Shika mtoto wako mweke karibu na we. Best yako mnunulie bia pia naye. Mtu akileta noma hapa pigana naye. Manzi akileta maringo, chana naye. Nini mbaya na hawa watu? Nini mbaya na hawa watu? Which song do you want us to play? Chezea watu Friday. Chezea watu Friday. Friday by Nonini, sindio? Nina swali moja. Niulize. Unaongelesha watu hapa masheng za kibabi. What is Lambistic? Lambistic na sheng ni nini? Lambistic kisheng kigenge. Lambistic ni nini? Waja zizi ya tuwezi ya kusema mambo ya mapunk nyoso sijui Lambistic. Lambistic ni nini na kisheng na kigenge? Lambistic inamaanisha mwenye mtu. How can I say the term in kisheng, iseme kisheng. Hiyo ni Lambistic, ni punk nyoso, iseme kisheng. Sasa mimi nimekuwa sasa lazima tu tuongeleshe. Unataka wageni waanze kusema Lambistic, tuanze kusauni kama tumetoka Lavington? Ni nini mbaya na wewe? Bro, si tulisema wewe kamu. Kigenge. Tulisema, Kigenge. What is kamu? Nini, what is kamu? Si tulisema wewe kamu. So maybe Lambistic kimtaani labda si tunaweza sema ni shoste. Yaani mtu amekaliwa. Ni kama mama hivi, yani ushoste, ni shoste. Very good. Ushoste. Yaani Lambistic ni ushoste. Ushoste. Ni ushoste. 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 Wajua hivi samaki. Hivi samaki. Sawa. Furaide. Ni furai. Ah, I love this song. You are nameless. Bigger bro. Amekuwa Lambistic as fuck. Boy wangu. Uko na ufala. Amekuwa Lambistic as fuck. Tusichome bro, tusichome. Thank you man. How's you? Bigger my nigga. Have a nice weekend.